Shalom, shalom. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu popote pale mlipo. Siku ya leo nina kitu ambacho nataka kuangazia kwa ufupi sana, jambo ambalo ni la muhimu sana na nimeona siwezi kulinyamazia. Swala linalohusiana na birthday ya Roho Mkuu, Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Jodevi, balozi wa amani. Birthday yake ambayo kutakuwa na pre-birthday tarehe 25 ya mwezi huu siku ya Ijumaa, na pia kutakuwa na birthday ambayo watu wengi wamealikwa sana kwa tarehe 27 siku itakayokuwa Jumapili. Na watu wengi wamezungumza kuhusu swala hili, na mimi kwa hakika nimeona kwamba nizungumze kidogo kuhusu swala hili. Hii ni kutokana pia kwamba kuna maswali kadha wa kadha. Kwa nini inazungumzwa sana birthday ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Daktari Jodevi, balozi wa amani? Kwa nini inazungumzwa sana? Birthday yake ikoje? Inahusiana na nini? Kwa nini iwe birthday ambayo ina mambo mengi, kwamba watu wanatangaziwa sana? Na ni vizuri sana tukazungumza sisi tunaoelewa na ambao tuko karibu na Mheshimiwa Nabii Mkuu. Ni vizuri tukaongea ili kufafanua jambo hili, ili taifa liweze kujua na dunia iweze kujua pia. Ukiangalia swala la birthday sio swala ambalo ni ngeni. Ukweli ni kwamba mara nyingi sana watu ambao hawahangaiki na birthday, hawashughuliki na siku yao ya kuzaliwa, ni watu ambao kimsingi maisha yako vizuri sana. Sio vitu vya kukumbuka wakati una stress nyingi, kuna mambo mengi yamekusonga. Ndio sababu kuna wengine hata tunasahau hata siku ya kuzaliwa, ukumbuki kabisa. Na kwa kadri umri unaenda, ndivyo hata mtu anafikaga mahali anasahau hata siku ya kuzaliwa kwake duniani, kwa sababu anaona kama dunia, kuishi kwake duniani kumejaa dhiki na taabu na mateso, kiasi kwamba kuna vitu vya msingi kama hivyo hawezi kukumbuka. Lakini ukweli ni kwamba kama ukiangalia kwenye historia, siku ya kuzaliwa ilisherekewa na watawala na wafalme na viongozi na watu wakuu mbalimbali walisherekea. Kulikuwa na kumbukumbu ya siku yao ya kuzaliwa, na ni siku ambayo pia iliambatana na matukio kadhaa kwa watu wakuu. Siku hii haikuwa ya kawaida, kwa sababu ukiangalia sana ni siku ambayo kukumbuka kuzaliwa kwa mtu mkuu, kukumbuka kuzaliwa kwa taifa, kunaweza kuambatana hata na kufunguliwa kwa wafungwa gerezani. Kunaweza kukaambatana kuwa na mwanzo wa maisha kwa wengine, kunaweza kukawa mwanzo wa matukio kwa wengine. Sasa kuna kitu nataka nizungumze kidogo hapa, kwamba kama ukisoma kwenye Mhubiri mlango wa 7 mstari wa 1 anasema, heri sifa njema kuliko Mariamu nzuri, na siku ya kuliko siku ya kuzaliwa. Mara nyingi sana watu wanatumia andiko hili kusema siku ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Hii ni kuelewa ili andiko kwenye muktadha usio sahihi. Si kwamba huyu mwandishi si kwamba anasifia ile siku ya kuzaliwa, hapana. Anaangalia zile siku za kuishi, anaangalia kuzaliwa kwake kulileta nini, kwa sababu siku ya kuzaliwa kimsingi na kukumbusha kusudi la kuzaliwa kwako, kusudi la kuumbwa kwako. Sasa inawezekana mtu akayaishi maisha ambayo anatamani kufa kuliko kuishi, lakini ukweli ni kwamba kuna watu ambao ni role model, kuna watu ambao ni viongozi wakuu, kuna watu ambao Mungu amewainua sana ili kuwabariki wengine. Hawa watu wana sababu za msingi kuishi, na hawa watu lazima pia kuangalia kukumbuka kuzaliwa kwao kunaambatana na nini. Kama tukijaribu kusoma maandiko kidogo, kama habari za Farao alipozaliwa, alipokumbuka siku yake ya kuzaliwa kwenye Mwanzo 40 mstari wa 20, alifanyia watu wake sherehe siku alipozaliwa. Na kitu alichofanya, Biblia inasema akakiinua kichwa cha mkuu wa wanyoshaji na cha mkuu wa waokaji miongoni mwa watumwa wake. Kuna watu waliinuliwa siku hiyo. Yaani kitendo cha kufanyika kumbukumbu ya kuzaliwa kwake tu kwa Farao, kuna watu siku ile waliinuliwa. Ingawa kuna mtu pia ambaye alihukumiwa siku ile pia. Kuna mtu alirudishwa kazini, alikuwa ameondolewa kwenye kazi.
Unaona, sherehe ya birthday kwa viongozi na watu wakuu inaambatana na matukio kadhaa. Kuna watu watakumbukwa, kuna watu watainuliwa, kuna watu watarudishwa kazini, kuna watu watapata majibu yao siku mkuu anapokumbuka siku yake ya kuzaliwa. Hii ni ya muhimu sana. Ukiangalia kwenye Mathayo 14 mstari wa 6, anasema hata ilipofika siku ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Unakumbuka, hapa ndipo kichwa cha Yohana Mbatizaji kilihitajika, kwamba siku ya kuzaliwa ya wakuu ni siku ambayo pia watu waangalie kupenyeza mahitaji yao na ufanye mambo mengi kidogo ili kupenyeza kile wanachokihitaji. Na hapa binti Herodia alipokwenda kwa mama yake, kumbuka Yohana Mbatizaji alikuwa amekwenda kinyume kwa ushauri kwa ndoa hii. Alikuwa ametoa mawazo kinzani kwa ndoa hii kiasi kwamba yule mwanamke hakumpenda. Kwa hiyo binti yake alipomwendea kumwambia kwamba nimeambiwa niombe lolote, aligundua hapa kwenye hii birthday, nisipoitumia birthday vizuri kama hii ya mkuu, birthday ya mkuu ni fursa kwa watu wengine. Nisipoitumia vizuri sana, sitapata nafasi nyingine ya kumalizana na adui yangu mahali hapa. Kwa hiyo akagundua hapa ndipo mahali namalizana na adui yangu. Ni mfalme huyu, ni Herode, ambaye sasa kwenye kumbukizi ya kuzaliwa kwake mkewe tayari aligundua hapo ndipo mahali pa kumalizana na Yohana Mbatizaji, kwa sababu birthday kuna vitu imebeba, hasa birthday ya viongozi na watu wakuu. Lakini nikuambie jambo lingine tu pia hapa ambalo ni la msingi sana pia. Anasema, unaweza kujiuliza kwamba kwa nini maandiko yanasema heri tarehe ya kuzaliwa ile ya kufa kuliko kuzaliwa. Ni kwamba kwenye kuzaliwa kuna utofauti mkubwa na kufa, siku ya kufa. Hizi ni tarehe, na katika ulimwengu wa kiroho hata wachawi hawachezi na tarehe ya kifo chako, wanacheza na tarehe ya kuzaliwa kwako ili kukumaliza maisha yako, kwa sababu baada ya kufa tayari mambo yako yamefungwa tayari. Lakini wanacheza sana kwenye eneo la kuzaliwa. That's why kwenye tarehe ya kuzaliwa ni muhimu sana, kwa sababu imebeba kusudi, lakini tarehe ya kufa imefunga kusudi. Sasa tarehe ya kuzaliwa imebeba kusudi. Kwa hivyo hii ni mahali ambapo kama shetani akikuwai, kama wachawi wakikuwai, wanakufanyia mateso kwenye dunia mpaka unatamani siku ya kufa. Unatamani kusema siku ya kufa ni heri, kwa sababu wanakutesa kwenye hiyo eneo kabisa kama wakikuwai. Sasa tuachane na habari za waliowaiwa, kwa sababu nataka kuangalia watu ambao Mungu amewapa neema kwenye siku yao ya kuzaliwa na wameishi kwa kusudi katika dunia hii. Kama ukiangalia sana kwenye Mathayo 2:1 anasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hii ni tarehe ya kuzaliwa ambayo ni ya Yesu Kristo, kwamba siku alipozaliwa tu nyota yake iling'aa, na mamajusi wanajimu wale waliiona ile nyota na kuisoma na kuitafsiri, kwa sababu walikuwa na elimu ya nyota. Wakajua hii ni ya mfalme, ni ya kifalme, ni mfalme wa Wayahudi, na tayari walikuja kumsujudia. Unaona, tangu siku ya kwanza ya kuzaliwa kwa Yesu, dunia inapata taarifa ya ni mtu wa namna gani kazaliwa. Kuna mtikisiko kwamba ni nani kazaliwa. Kuna watu wa kusudi, kuna watu wamezaliwa kwa kusudi kubwa, na hawa wakizaliwa dunia inapata taarifa, ulimwengu wa roho unapata taarifa, kuzimu, ufalme wa wachawi, washirikina wanapata taarifa kwamba kuna mtu wa kusudi kazaliwa hapa. Sasa kwenye tarehe ya kuzaliwa ndio mwanzo wa mwaka wa mtu, kwa sababu hapo ndipo maisha yanaanza. Mwaka wa kinabii unaanza kwenye tarehe ya kuzaliwa ya mtu. Hapo ndio mwaka wa kinabii unapoanzia. Pia maswala mazima ya kinabii yanaanza kwenye tarehe ya mtu ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa, birthday, ina umuhimu sana, hasa unapogundua mtu huyu ni mtu aliyeliishi kusudi la Mungu na analitendea kazi. Anasema hivi Mhubiri 3:12,
Mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake yote. Sasa katika birthday ya watu wakuu kunaandaliwa kula na kunywa. Hii ni karama ya Mungu. Sasa tunayo birthday iliyoko mbele yetu ya mtu mkuu, ya mtu ambaye anaishi kifalme. Huyu ni royal mkuu, nabii mkuu, Mheshimiwa Daktari Jodevi. Birthday yake inapokuja mbele yetu, lazima tutafakari haya mambo, na hili ikiwezekana kwa namna yote ile ujiunganishe, kwa sababu kama tumeona kwa maandiko machache kwamba kwenye birthday zilipitisha mambo. Kuna uhuru wa watu ulipatikana, kuna watu waliinuliwa, kuna watu walirudishwa kazini, lakini kuna watu walipotea pia. Ujue kuna watu walipotezwa. Sasa tuachane na hayo, turudi kwenye unabii mzuri kwamba kuna watu watapatikana, kuna watu ambao majibu yao yanaweza yakapatikana. Kama tumesoma kwenye maandiko machache kwamba wakati wa birthday ya wafalme kuna watu walirudishwa kazini, kuna watu walijipata tena. Kama tumesoma kwamba ulimwengu wa wanajimu ulipata taarifa kwa kuzaliwa kwa Masihi kwamba ni mfalme kazaliwa, mtu mwenye kusudi kubwa katika dunia. Tuamini pia kwamba siku ya birthday ya roho mkuu, siku ya birthday ya nabii mkuu Mheshimiwa Daktari Jodevi, tuamini kwamba kama ukijiconnected na mafuta haya, kuna kitu kitatendeka kwenye maisha yako. Kitendo cha kuvutiwa na kukubali na kuikubali birthday ya mtu mkuu wa Mungu, kitendo cha kufurahishwa na birthday ya mtu mkuu wa Mungu. Ukiona hauna vita moyoni kwa birthday ya mtu mkuu wa Mungu, basi wewe ni mmoja ambaye kusudi linakutafuta likufungue. Lakini utagundua tu, kwa sababu shetani mara zote huwa na vita na waliozaliwa kwa kusudi. Si ajabu hata kidogo ukakuta kuna watu wana vita mpaka na birthday. Yaani wana vita mpaka na birthday na wanatamani kuiharibu birthday, wanatamani siwepo birthday, lakini wanashindwa kwa sababu tayari wameshakaa kwenye fungu la kushindwa. Siku zote wamejikuta wakishindwa. Hawa watu unapata jibu moja. Kwa nini wanachukizwa na birthday? Huyu mwenye birthday ni nani? Uwe na hakika ni mtu mkuu, anaishi kifalme, ni mtu mwenye uwezo, ni mtu ambaye Mungu amempaka mafuta ya kukupitisha mahali. Kuna mahali unaweza ukapita usingeweza kupita, lakini kwenye birthday ya roho mkuu utapita na utafaulu. Mimi ni kuhakikishia kwamba birthday nyingine zinaweza zikawa za kawaida, lakini sio birthday ya tarehe 27, siku ya roho mkuu Mheshimiwa nabii mkuu Daktari Jodevi, balozi wa amani. Jiunganisha na siku hii, hudhuria popote ulipo, umekaribishwa. Njoo ufika kwenye hema la matamko pale Kisongo. Ni kuhakikishie maisha yako yatabadilika. Sio birthday ya kawaida. Utakapomwona akiingia, huwa ana msemo anaosema, ukimuona chukua kile unachokitaka. Utakapomwona akiingia, chukua unachokitaka. Chukua uhuru wako, chukua kurudishwa kazini, chukua kurudishwa mahali ulipokuwa umeondolewa kwa hila na fitina. Chukua ushindi wako tena, chukua kila unachokitaka, kwa sababu birthday hii ina full package ya watu watakao kuwa wamejiconnect, wamenyenyekea, na Mungu anakwenda kuyagusa maisha yao, kwa sababu sio mtu wa kawaida. Huyu ni mpako mafuta, mtu aliyeitwa kwenye hii karne, mtu aliyeitwa kama nabii wa taifa, mtu aliyeitwa kama nabii wa mataifa, mtu aliyegusa mataifa mengi, mtu ambaye Mungu anamtumia kwa viwango vya juu. Ni birthday yake. Don't miss this. Mungu atakwenda kuyakumbuka maisha yako. Amani iwe nawe. Amen.